katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama mmoja katika Biblia. Kuna mtumio mwadeni wa madeko. Alikuwa amekaa. Aikarete. Miaka mingi. Miaka mingi. Akiwa ameinama. Akoretuwa inamere ile. Kila wakati alikuwa anatembea kama ameinama. Mahida mwadea serena inamere ile. Lakini alipopatana na Yesu. Akaweza kusimama. Akihota kurogama. Akatembea vyema. Akashera wega. Uyu mtu. Nakuga mwadoshio. Kuna mambo hangeweza kupata. Nakule mwadu atajomine. Kuna mahali hangeweza kufika. Kuna hadu atajomine wakina. Bwana Yesu asifiwe. Awashua mwana. Kuna mahali hangeweza kufika. Nihadu atajomine wakina. Mpaka ile wakati. Angeweza kusimama. Kila mahija mali yake hatina kurogama. Hallelujah. Mpaka ile wakati angeweza kusimama. Hatina kurogama. Yule mtu aliporudi kwa kijiji. Wadosi wa soka matura ine. Watu wa kijiji wakaanza kuulizana ni huyu ama si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo nakuambia hata wewe wataanza kuulizana. Bwana wote nakuona wewe nimekwambia Korani. Katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna mtu anaenda level nyingine. Na kuna watu watakuangalia. Na kuna dunia hukorora. Waulize kama ni wewe. Waulie kama ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Wengine walikupangia mabaya. Wengine wametoa madhabahu ili uweze kuangamia, ili familia yako iishe, ili watoto wako watomkomee, lakini wataulizia kama ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.